Maaskofu wa kanisa Katoliki nchini KCCB linaitaka serikali kuchukua hatua za haraka na madhubuti kukabiliana na ongezeko la mauaji ya wanawake nchini. Kuongezeka kwa ukosefu wa imani kwa serikali kumewakasirisha maaskofu hao, walioonya kuwa hulka ya udanganyifu inayoondoa uaminifu na uwazi ambao Wakenya wanastahili kupokea zaidi. Mike Kagwongo na taarifa kamili. Kuongezeka kwa idadi ya utekaji nyara, mauaji ya wanawake na ufisadi miongoni mwa maafisa wa serikali kumevutia sikio la baraza la maaskofu kanisa Katoliki nchini, ambao hatimaye wamevunja ukimya na kuzitaka idara za serikali husika kuchukua hatua madhubuti. The government must protect the life of every human person in Kenya, as stipulated in our Constitution of the Republic of Kenya, Article 26. The government must take the lead in following the law which the leadership took an oath to uphold and defend at all times. Wakizungumza hapa jijini Nairobi hii leo, maaskofu hao wamekashifu utawala wa Rais William Ruto kwa madai ya ufisadi ulioenea, ulipaji ushuru kupita kiasi na uvunjaji wa ahadi zilizowekwa. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Maaskofu hao pia wameishutumu serikali kwa kutotimiza ahadi yake ya awali ya kulipa deni ambalo hazina ya bima ya kitaifa ya afya NHIF ilidaiwa na taasisi za kidini. Aidha, maaskofu hao wameukosoa utawala wa Kenya Kwanza kwa kufumbia jicho mchakato wa kubuni tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IBC, licha ya maombi ya mara kwa mara kutoka kwa wahusika mbalimbali. KCCB inadai kuwa serikali imeelekeza umakini wake katika mambo yasiyo na umuhimu wa taifa, ikinyosha kidole cha lawama kwa sheria mpya inayopania kuongeza ushuru nchini. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Hapo jana, bunge la kitaifa liliidhinisha hoja ya kupunguza muda wa uchapishaji wa miswada sita inayokadiria kuongeza ushuru kutoka siku 14 hadi siku 12. Mike Kagwango, TV 47, Nairobi.